Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel Plus, ambapo utakuwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani, kija hapa kutupasha zaidi. Karibu sote, na kwa kwanza tuanze huko mkoani Lindi, ambapo wananchi wameomba serikali kuwapa taarifa za mara kwa mara kuhusu maendeleo mradi wa usindikaji gesi asilia unatarajiwa kutekelezwa mkoani humo, na kwamba taarifa hizo zitawezesha kujipanga kupokea mradi huo na kufahamu namna utakavyonufaika utapoanza kutekelezwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Aidan Mhando kutoka mkoani Lindi anaeleza zaidi. Wananchi hawa wanasema hayo katika baraza la sekta ya uzinduaji likijumuisha wadau mbalimbali wa maendeleo na asasi isiyo ya kiserikali ya haki rasilimali, ambapo wanasema taarifa za utekelezaji wa mradi huo zitawasaidia kujiandaa kupokea mradi. Kwa tumekuja hapa tumepata elimu tofauti jinsi ya kujilinda na mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ya kujiandaa na mapokezi ya mradi wa gesi. Kuna uwezekano mkubwa aidha ikaleta faida kubwa au hasara. Kwa hiyo ni vizuri maamuzi yakafanyika mapema na tukaweza kuona faida ya uwekezaji uliowekwa hapa Tanzania. Wakati wananchi wakisubiri mradi huo utekelezaji wake uanze, nini hasa kifanyike? Na ufahamu wa swala lenyewe umekuwa ufahamu wake ni mdogo, kitu ambacho kinashinikiza juhudi za makusudi kuhakikisha tunakuwa tuna mifumo au tuna taratibu ya kujengeana uwezo na wanajamii kufahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kufahamu kuhusu mhamo wa nishati. Tunaweza kuona kwamba bado kuna nafasi kubwa sana kati ya uelewa katika mazingira mazima ya mhamo wa nishati, ni msamiati mpya, ni ajenda mpya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama mashirika, lakini serikali na watu wengine, kila mmoja wanahabari, kila mmoja tuna nafasi yetu ya kuelimisha jamii juu ya masuala mazima ya mhamo wa nishati. Kutoka mkoani Lindi, Aidan Mhando, Channel 10. Wakulima wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzifanyia kazi kwa wakati na kwa usahihi ili kuepuka hasara wakati wa msimu wa kilimo. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti zaidi. Wito huo umetolewa na afisa wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA wilaya Handeni Fabian Severin wakati akitoa elimu kwa wakulima na wanafunzi wa shule zilizopo wilayani hapa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani ambayo hufanyika ifikapo Machi 23 kila mwaka. Tunaendelea tu kusisitiza umuhimu wa kufuatilia taarifa za hali ya hewa na kuzitumia kwa usahihi. Na mfano mzuri tunaweza tukaona vuli za mwaka huu kwa wilaya yetu ya Handeni hazikuwa nzuri. Kwa hiyo wale waliofuatilia hali ya hewa ya msimu wa vuli, zile taarifa zetu ziliwasaidia sana, hawakupata hasara. Baadhi ya wakulima wilayani hapa wanaeleza namna wanavyonufaika na taarifa za utabiri wa hali ya hewa katika kuendesha kilimo chao, huku wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa wakieleza namna walivyojipanga kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Taarifa za hali ya hewa kwa kweli zimenisaidia sana kwa mwaka huu. Mvua zile za vuli, waliponiambia kwamba mvua za vuli zitakuwa za shida, basi niliacha kulima, lakini mwaka huu nashukuru nimelima eka zangu 3 na mpaka sasa hivi naendelea. Kwa kipindi hiki, baada ya kuambiwa kwamba mvua zitakuwa ni nzuri, zinatosha, kwamba wametushauri ni mazao gani ambayo tunaweza tukayaotesha katika kipindi hiki, basi tumekuwa tukiyafanyia kazi yale ambayo wamekuwa wakitushauri wataalamu wa hali ya hewa. Mipango yetu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wote, hususan wanafunzi, wananchi wa kawaida, wakulima, mabodaboda au wote, kwa ajili ya kuweza kuipata hii elimu, kwa sababu mtu anapokuwa na elimu anakuwa na uwezo wa kuchukua hatua zaidi kuliko akiwa hana elimu. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10. Serikali imezielekeza taasisi za elimu zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi kufanya tathmini upya ya mpango wa mitaala inayotumika ili endane na mahitaji ya sasa ya taifa kuelekea utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa lengo la kuzalisha wataalamu wenye viwango vinavyokidhi mahitaji ya soko la ajira. Amani Mbando anatueleza zaidi. Maelekezo ya serikali yametolewa jijini Dodoma na naibu waziri wa Wizara ya Uchukuzi David Kihenzile wakati akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo kwa niaba ya waziri Profesa Makame Mbarawa, ikiwa ni kikao mahususi kwa ajili ya kufanya mapitio ya bajeti ya 2025-26 na kujadili mpango na bajeti kwa mwaka ujao 2026-27. Vyuo vyetu
chuo cha usafirishaji NIT, DMI, chuo cha reli, chuo cha bandari, chuo cha hali ya hewa na vyuo vingine. Ni wakati sasa umefika wa kupima mipango tuliyokuwa nayo kabla, mitaala tuliyokuwa nayo wakati huo, kabla utekelezaji wa maono makubwa kwenye nchi yetu haujaanza. Je, inakwenda kucomplement soko la wataalamu tutakalolihitaji? Naibu Waziri Kihenzile pia ametumia kikao hicho kueleza mipango ya serikali ya kuendelea kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji kwa njia ya anga, hasa za mabadiliko ya ratiba za ndege, huku akitoa wito kwa sekta binafsi kuwekeza zaidi katika usafiri huo. Hata ndege zikiongezeka zikafika 30 bado hazitoshi kuweza kukamata soko la Tanzania. Na ruti zingine zinaombwa, tupate ruti ya kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma kwenda Arusha, Dodoma kwenda Mbeya, Dodoma kwenda Mwanza, hazitoshi. Hapo ndipo umuhimu wa private sector kuchangamkia fursa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahiarara ameeleza maeneo yatakayopewa kipaumbele wakati wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2026-27 utakapoanza, ikiwamo kuanza ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Bajeti hii tutaanza ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Ni mradi mkubwa sana katika Afrika. Tunaendelea ujenzi wa SGR. Ni mradi mkubwa katika bara la Afrika. Tunaendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege, ikiwemo kuongeza viwanja vya ndege vya kimataifa 3: Kiabajwa, Bukoba, Serengeti, Mara na Njombe. Kama ambavyo dira inatuongoza kwamba tunapaswa kuwekeza kwenye rasilimali watu ili miradi ambayo inatekelezwa tuwe na uwezo wa kuiendesha sisi wenyewe na iweze kuleta tija ya muda mrefu. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma. Na mtazamaji, Tanzania leo inaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani. Siku hii pia inaadhimisha miaka 76 ya kuanzishwa kwa shirika la hali ya hewa duniani WMO, ikiwa ni fursa ya kutambua mchango unaotolewa na taasisi za hali ya hewa duniani kote katika kuokoa maisha ya watu, mali na kusaidia kuleta maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Kauli mbiu mwaka huu inasema pima hali ya hewa leo ili kesho iwe salama, ikisisitiza umuhimu wa ufuatiliaji endelevu wa mifumo ya hali ya hewa na maji na upimaji wa taarifa zake, huku ikishabihiana vyema na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 na ikichangia utekelezaji wa nguzo 3 za dira hiyo, hasa ile ya 3 inayohusu uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Kwa mujibu wa WMO, kati ya mwaka 1970 na mwaka 2021 matukio ya hali mbaya ya hewa yamesababisha hasara ya dola za Marekani takriban trilioni 4.3 na vifo vipatavyo milioni 2, ambapo zaidi ya 90% ya vifo hivyo vimetokea katika nchi zinazoendelea, hivyo kuonyesha udharura wa kuimarisha miundombinu na mifumo ya ufuatiliaji wa hali ya hewa. Jopo la madaktari bingwa na bobezi 15 limeanza kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi mkoani Njombe katika hospitali ya rufaa mkoa huo, hatua inayolenga kusogeza huduma karibu na wananchi na kupunguza gharama za kusafiri umbali mrefu kufuata matibabu. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe anatueleza. Akizindua rasmi zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda kwa niaba ya mkuu wa mkoa amewataka wananchi kutumia fursa hiyo kwa kuwaamini wataalamu waliopo na kuepuka gharama kubwa za kusafiri nje ya nchi kutafuta matibabu. Uwekezaji huu sasa umeanza kusaidia sana serikali ambayo ilikuwa inaingia gharama kubwa kupeleka wagonjwa nje kwa ajili ya kupata matibabu, lakini wengi sasa wagonjwa wanatibiwa hapa. Na nataka nitumie fursa hii pia kuambia wananchi kwamba madaktari bingwa waliokuja kuweka kambi katika eneo letu, katika hospitali yetu ya mkoa, ni madaktari bingwa wanaokubalika, ni madaktari mahiri ambao wataweza kuwasaidia. Aidha, Sweda amesema serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu ya afya pamoja na vifaa tiba vya kisasa, hivyo ni wajibu wa madaktari kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Tunawapongeza sana madaktari, na mimi naendelea kuwasisitiza na kuwaomba, dunia inabadilika. Kadiri ya teknolojia inapobadilika na dunia inapobadilika, na mambo pia yanabadilika, ujuzi pia unabadilika. Kwa nini msisite kwenda kutaka kujiendeleza? Kwa
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe Dr. Gilbert Kwesi amesema ujio wa madaktari hao utaimarisha utoaji wa huduma za kibingwa. Lengo kubwa la hospitali za rufaa za mikoa ni kutoa huduma za kibingwa. Kwa eneo hili tumeweza kufanikiwa kupata madaktari bingwa ambao wamerejea kutoka masomoni wawili, na wengine wawili wanatarajiwa wataungana na sisi mwezi ujao. Lengo kubwa la hii kambi ni kuhakikisha kwamba huduma ambazo kwa hazipatikani hapa, lakini pia ni kutangaza huduma. Kwa hiyo wananchi wote ambao wana changamoto mbalimbali tunategemea katika hizi siku 5 waweze kufika. Baadhi ya wananchi waliojitokeza kupatiwa huduma hizo wameeleza kufurahishwa na ujio wa madaktari hao. Wameturahisishia huduma, kwa hiyo tunafurahia sana huduma zao walizotuletea. Tunatumia gharama kubwa kwa sasa hivi waliotuletea madaktari bingwa, tunashukuru. Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10. Na shukrani sana Michael Patrick kwa taarifa hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kuwa hivi karibuni inatarajia kutiliana saini mkataba wa usambazaji wa huduma za internet majumbani na kampuni ya mawasiliano Yas ili kuendelea na mikakati ya kuifanya Tanzania ya uchumi wa kidijitali. Mkataba huo unatarajiwa kusaini mwezi wa 5 mwaka huu, nyumba 500 za awali zikitarajiwa kuunganishwa na huduma hiyo, ambapo makadirio ni kuzifikia nyumba 60,000 ndani ya mwaka mmoja. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia, Habari na Ubunifu Mudrik Ramadhani Suraga, ukumbi wa idara habari maelezo visiwani Zanzibar. Ili uona uchumi wa kidijitali, manake lazima wananchi wako wawe wameunganishwa katika mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo Mixx by Yas tumekaa nao, wanaweka zaidi ya dola milioni 25 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Ni fedha nyingi sana, na kazi hii tayari imeshaanza. Tuna pilot ambayo tayari tumeshaanza kuitekeleza ya kuunganisha nyumba 2000. Waziri Suraga anasema hatua hiyo itasaidia kuimarisha mifumo ya kidijitali, kwani bado wananchi wengi hawana uelewa matumizi ya mifumo. Nchi za visiwa ambazo zimefanikiwa unakuta zaidi ya 99.9% ya wananchi wake wana literacy katika masuala ya tehama. Yaani wanajua tehama, wanajua jinsi gani vya kutumia tehama. Zanzibar bado kwenye connectivity hatujafika hata 30%, Unguja na Pemba. Aidha, Waziri Suraga anaeleza mipango ya serikali ya kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha tehama Afrika Mashariki na kuvutia makampuni makubwa kuja kuwekeza nchini. Ujenzi wa Cyber City, tayari tuna mkandarasi ama tunaye architect ambaye anatutorea sasa ule mchoro wa namna gani ule mji ambavyo utakokuwa. Kazi hiyo itakokuwa imekamilika, na matarajio yetu sisi kwamba yale mashirika makubwa ambayo tunayaona huko duniani, akina Facebook, akina Meta, akina Google, akina Amazon, na wao waweze kuona kwamba kumbe sasa hivi Zanzibar imeshafunguka kidijitali. Haya yanajiri katika mkutano wa Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia, Habari na Ubunifu Mudrik Ramadhani Suraga wa kuelezea mafanikio ya siku 100 za uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani awamu ya pili. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Habari Angela Kairuki amezindua rasmi mfumo wa kidijitali wa watumiaji wa huduma za mawasiliano ujulikano kama Mtumiaji App uliobuniwa chini ya Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA na CCC. Witness Ngalawa anatujuza zaidi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki amesema serikali itaendelea kuwekeza katika miundombinu ya mawasiliano ili kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi wengi zaidi kwa ubora na urahisi, akibainisha kuwa hadi kufikia Disemba mwaka 2025 idadi ya watumiaji wa huduma za mtandao imeongezeka na kufikia milioni 58.6. Ilielekeze baraza kwa kushirikiana na wadau wengine kuhimiza matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano, lakini vile waendelee kuhamasisha watumiaji kutumia vizuri mfumo huu ili usaidie kupata taarifa muhimu. Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA CCC wameeleza kuwa ujio wa Mtumiaji App utawezesha changamoto mbalimbali kuripotiwa, kujifunza haki zao, kutuma maoni na kupata taarifa muhimu kwa njia rahisi ya kidijitali. Mfumo unawezesha baraza kupokea na kuchakata taarifa kwa wakati na kunasaidia pia kupunguza makosa ya kibinadamu. Wadau mbalimbali wakiwemo UCSAF, TCRA, TTCL pamoja na IGA wamepongeza hatua hiyo,
wakieleza kuwa ni kielelezo cha ushirikiano mzuri wa taasisi za umma na kwamba mtumiaji app itasaidia kuongeza uwazi na kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wakati. Tuna wajibu ya kuwaonyesha Watanzania mahala sahihi ambapo wanatakiwa kwenda, na hii ndio namna ya kukuza elimu kwa Watanzania. Tunaamini kuwa uwekezaji katika mifumo ya kidigitali kama hii utaongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utoaji wa huduma za mawasiliano. Sisi kama TCL tuna imani kuwa app hii itakuwa chachu ya mabadiliko makubwa katika sekta ya mawasiliano kwa kurahisisha upatikanaji wa taarifa. Upande wa mamlaka serikali mtandao, tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa baraza na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha wananchi tunaowahudumia wanazifikia huduma. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10. Naam, shukrani sana Witness Ngalawa kwa taarifa hiyo. Mvua kubwa iliyosababisha mafuriko nchini Kenya imewaua watu zaidi ya 81 mwezi huu Machi, ambapo mvua za msimu za mwezi Machi hadi Mei zikiendelea kunyesha sehemu kubwa ya nchi hiyo, huku mji mkuu Nairobi ukiathirika zaidi. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini humo, zinasema eneo la magharibi mwa Kenya ndilo liloathiriwa kwa kiasi kikubwa, huku wakazi wakipambana kwenye maji na mafuriko na kuhamishwa kwenye boti zilizojaa watu. Habari zinasema mafuriko ya ghafla yalifunika vijiji katika kaunti ya Kisumu na kuharibu takriban ekari 3,000 za mashamba iliyokuwa na mazao, huku zaidi ya familia 3,000 zikilazimika kuhama makazi yao katika jamii ya Nyakach. Maafisa wa serikali wamewataka wakazi kuhama vitongoji kadhaa vya makazi duni vilivyoko upande wa chini karibu na bwawa la Nairobi, wakionya kuhusu hatari ya mafuriko, huku viwango vya maji vikiongezeka na kutishia kuvunja kingo za bwawa hilo. Na huko Ugiriki, maafisa zaidi ya 30 watuhumiwa kwa uzembe uliohatarisha usalama wa usafiri wa umma nchini Ugiriki kufuatia ajali iliyotokea mwaka 2023, huku watu wakijitokeza mahakamani kufuatilia kesi hiyo. Taarifa zinasema mamia ya waandamanaji wamejitokeza nje ya mahakama na familia za waliopoteza jamaa zao wakiwa wamevalia mavazi meusi na kusababisha polisi kuzunguka mahakama hiyo ili kudhibiti ghasia. Miongoni mwa wanaoshutumiwa ni maafisa 36 wa shirika la reli na usafiri kwa kukabiliwa na mashtaka yanayohusiana na kuhatarisha usafiri wa umma. Itakumbukwa ajali hiyo ilitokea kaskazini mwa Ugiriki baada ya treni ya abiria kuelekezwa kusafiri kwenye njia inayotumiwa na treni za mizigo, huku wanafunzi wengi ni miongoni mwa waliokufa katika ajali ya kugongana treni ambayo ilidhihirisha matatizo ya muda mrefu ya uzembe wa kupuuzwa usalama wa reli nchini humo. Mtazamaji, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kuanzia Mei mwaka huu serikali ya China kupitia rais wao Xi Jinping itaondoa ushuru wa bidhaa zinazoingia China kutoka nchi za Afrika, akihitaji kuwa ni fursa nzuri kwa Tanzania kushirikiana na wafanyabiashara wa nchi hiyo kuongeza mauzo. Profesa Kitila amesema hayo akiwa kwenye kampuni ya Weihai iliyojenga kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC, ambayo ni kampuni pekee imejielekeza zaidi katika kuuza bidhaa za Tanzania ambazo Wachina wanazifurahia. Akihitimisha ziara yake, amesema amekutana na mamea wawili katika eneo hilo ambao wameahidi kushirikiana na Tanzania katika kuimarisha ukuzaji wa biashara na uwekezaji, hususan mazao yaliyochakatwa, hatua ambayo itachochea ongezeko la kiwango cha biashara. Ni fursa nzuri kwa sababu juzi tumezindua kituo cha kusindika mazao pale Mabibo Ubungo kwenye kituo chetu cha Tiseza. Nadhani ni fursa muhimu sasa kwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo na taasisi mbalimbali za elimu wajiingize katika shughuli za kusindika mazao na hatimaye kuweza kuuza katika taifa kubwa hili la China ambalo soko ni kubwa, hatuwezi kulimaliza. Ni soko kubwa mno la watu zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo ni soko ambalo kwa kweli tukitumia vizuri, hatuhitaji kutafuta nchi nyingine, tunamaliza hapa. During the promotion, we encourage more investors coming to Tanzania to see the opportunity and to development beautiful and great Tanzania. And meanwhile, we also import all the Tanzania agriculture production and all the production facilities coming to China, especially since the 1st of May, the tax
will be exemption for zero tax. All the Africa production coming to China by the tax-free. Na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kigoma Malima amesema kuwa mafanikio ya zoezi la usambazaji na ugawaji wa vyandarua yanategemea kwa kiasi kikubwa ushirikishwaji wa jamii kuanzia ngazi za chini, akieleza kuwa ni muhimu watendaji wa mitaa na wenyeviti kushirikishwa kikamilifu ili kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma hiyo kwa haki na uwazi. Jimmy Mengele ana taarifa zaidi. Akizungumza mkoani Morogoro wakati wa uzinduzi rasmi wa zoezi hilo, Malima amesisitiza kuwa viongozi wanapaswa kulisimamia kwa uadilifu mkubwa zoezi hilo pamoja na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya vyandarua katika kujikinga na malaria. Na sisi wenyewe kwa wakuu wa wilaya husika, naomba tusimamie afua hii ya elimu kwa umma na matumizi ya vyandarua na usambazaji na kamati zenu huko za ulinzi na usalama. Lakini pia napenda kusisitiza pia kwamba kila mwananchi akachukue vyandarua hivi katika vituo vya kugaiwa, tukavigawe kwa utaratibu na usimamizi ambao unaeleweka. Pia tuhakikishe kwamba tunatengeneza utaratibu wa kuwashirikisha watendaji wa kata, watendaji wa kijiji, wa vitongoji, ili tuhimizane tu kwamba vyandarua hivi vinakwenda kwa wahusika, lakini pia vinapata matumizi sahihi. Takriban vyandarua 1,686,933 vinaenda kugawiwa katika halmashauri zote zilizoko katika hii kampeni ya ugawaji wa vyandarua. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala ameahidi kuwa zoezi la ugawaji na usambazaji wa vyandarua litatekelezwa kwa mafanikio makubwa, akibainisha kuwa usimamizi madhubuti utawekwa kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Wananchi ambao wanahitajika kupata hivi vyandarua wapate katika maeneo yao, na sisi kama kamati za usalama za wilaya tutahakikisha usalama unaimarika na kila anayestahili kupata chandarua atapata katika maeneo hayo. Bohari ya dawa hii ni taasisi ya serikali na zaidi ya miaka 30 imepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba bidhaa za afya zinapatikana kwa wananchi. Mapambano dhidi ya malaria hatuwezi kuacha tu kwa afya, sekta ya afya. Kuna sekta nyingine kutokana na shughuli mbalimbali wanaweza wakawa ni sababu ya mazalia ya mbu. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro. Wizara ya Katiba na Sheria imethibitisha zaidi ya wananchi milioni 4.1 wamefikiwa na msaada wa kisheria wa Mama Samia na hivyo kutatuliwa migogoro yao mbalimbali iliyochukua muda mrefu mahakamani. Na hii ni taarifa kamili. Mafanikio hayo yamebainishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Omera wakati alipokuwa akifungua kikao cha 4 cha baraza la 8 la wafanyakazi wa wizara hiyo. Watu zaidi ya milioni 4.1 walifikiwa kwenye msaada wa kisheria wa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo sio jambo dogo, na watu wengi wamenufaika. Wako watu walizulumiwa nyumba zao, wamerudishiwa. Wako watu walizulumiwa mashamba, wamerudishiwa. Aidha, waziri wa Katiba na Sheria akaweka wazi msimamo walioweka kuhakikisha hakuna sheria inayokwamisha utekelezaji wa dira ya 2050, huku Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Bwana Eliakim Maswi akiwakumbusha wajumbe wajibu walionao kuhakikisha uwepo wa usimamizi thabiti wa sekta ya sheria ili maendeleo ya taifa yapatikane. Tumeweka utaratibu mzuri sana kwamba hakuna sheria itakayokuwa itavumiliwa kama inakwamisha utekelezaji wa dira ya 2050. Kwa hiyo dhamira yetu ni kwamba sheria tutazirekebisha ili ziweze kuendana na spidi ya utekelezaji wa dira na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 na dira ya 2050. Sekta yetu ya sheria sio tu muhimili wa utawala wa sheria, bali ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa, kwani bila mfumo imara wa sheria, haki na usimamizi wa taasisi, maendeleo endelevu hayawezi kupatikana. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi. Naam, shukrani sana Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo.
Rais Donald Trump amesitisha ghafla vita Iran saa chache kabla muda saa 48 alikuwa ameambia Iran ifungue mkondo wa Hormuz, la usivyo alipo vituo vyote vya kawi nchini humo na kutumbukiza taifa nzima kwenye giza totoro. Muda mfupi kabla ya tangazo hilo ghafla la Amerika, Iran imekuwa ikionya itashambulia viwanda vya kuzalisha kawi na maji safi katika mataifa ya Ghuba endapo Amerika itashambulia viwanda vyake vya kuzalisha umeme. Taarifa zinasema Trump ametangaza kuwa Marekani na Jamhuri ya Iran zimefanya mazungumzo mazuri na yenye matunda katika siku mbili zilizopita, yakilenga kumaliza kabisa uadui kati ya pande hizo katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Iran Ibrahim Zulfikar amesema ikiwa viwanda vya mafuta na kawi vitashambuliwa na adui, miundo msingi yote ya kawi, teknolojia ya habari na viwanda vya kutakasa maji ya chumvi vinavyomilikiwa na Amerika na nchi za eneo hilo vitashambuliwa kulingana na onyo la awali. Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Mizengo Pinda amesema maadhimisho ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka huu yatajikita katika kuwaimarisha vijana ili kujenga taifa lenye msingi imara ya maadili na uongozi bora. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza kuhusu maandalizi ya maadhimisho hayo, Pinda amesema kauli mbiu ya mwaka huu isemayo vijana na Mwalimu Nyerere, imarisha vijana kwa ujenzi wa taifa madhubuti na maadili ya kitaifa, inalenga kuhamasisha malezi ya vijana wenye maadili watakaoweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi na kulisukuma mbele taifa. Hawa vijana, pende tusipende, ndio taifa la leo, ndio taifa la kesho. Kwa hiyo hili lina maana tu kwamba kila jitihada lazima zifanyike za kumwona kijana wa leo na kumwandaa kwa ajili ya kesho. Na yeye atakapofika hapa atakuwa anatafuta namna ya kuandaa vijana wa wakati ule kwa ajili ya kesho. Aidha, Pinda amesisitiza umuhimu wa kuwalea vijana kimaadili ili wawe tegemeo la taifa, huku akibainisha kuwa taasisi hiyo inalenga kushirikiana na wazazi kwa kuwapatia elimu na uelewa wa nafasi yao katika malezi bora ya vijana. Dunia hii sasa hivi ni ya utandawazi, wanapotuambia, na vijana ni sehemu ya vuguvugu la mabadiliko ya kidijitali na kisayansi na vitu vingine. Kwa hiyo lazima tuone sasa vijana hawa watakavyoweza kutumia hizo fursa za mabadiliko haya yanayokuja ili na wao yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Ingawa ndani yake itabidi vile wakati mwingine kutafuta nafasi ya kuzungumza na wazazi, maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo Bwana Peter Mavunde ameelezea shughuli zitakazofanyika katika maadhimisho hayo. Tutakuwa na shughuli mbalimbali zitafanyika katika wiki hiyo kufikia kilele. Moja, tarehe 27 tutapanda miti kwenye eneo la mji wa serikali. Kwa hiyo tutawaalika makundi mbalimbali, wanawake, vijana, viongozi. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha vijana, wazazi na wadau mbalimbali kujadili mustakabali wa taifa kwa kuzingatia maadili na misingi inayoasisiwa na Mwalimu Nyerere. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Na mtazamaji, taarifa ya Roda Simba kutoka Dodoma ndio inatupa saa kwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.